Wapi nzuru ya vijana? Wapi kelele ya kina mama wewe? Watu wa Lamu tawapenda sana. Kwa sababu watu wa Lamu na Mombasa ni kama mtoto wa mjomba na shangazi. Na ndio sababu gavana wangu Abdul Swamad Sharif Nasir alipiga macho akatafuta waziri wa elimu. Hakuona lakini alimuona Mbwarali, kijana wa hapa Lamu. Gavana Abdul Swamad, kweli wewe ni sharifu na masharifu wamejaa hapa Lamu. Na kushukuru sana kwa hilo. Baba Raila Amolo Odinga, watu wa Lamu ni watu ambao wamekuwa marginalized. Sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza imepokea mabilioni ya mapesa katika mambo ya blue economy. Leo katika Kenya nzima mabaharia watoka wapi? Leo katika Kenya nzima wanaojua kupiga mbizi pasi na kufundishwa kuanzia mtoto wa miaka 2 ni wapi? Kwa nini vijana wa Lamu wapati kazi za blue economy? Kwa nini pesa za blue economy zisije zikainvesti katika Lamu County? Leo watu wa Lamu ni wavuvi wakubwa. Ukitaka makolekole masamaki ya raha yako hapa. Ukitaka matafi yako hapa. Lakini je, taasisi ya uvuvi kwa nini isijengwe Lamu? Kesho akija yule mwafulani mtampa kura tena? Ana haki kweli ya kuomba kura kwa watu wa Lamu? Mimi nataka kumwambia baba Raila Amolo Odinga, you are the Moses of today. Wewe ni Musa wa leo. Nabii Musa alizaliwa wakati wa Firaun. Firauni akasema kila mtoto wa kiume akizaliwa auliwe. Lakini Musa alizaliwa na Mwenyezi Mungu akamjalia akalelewa ndani ya nyumba ya Firauni. Na akaweza kukomboa watu wake kwa kupatiwa fimbo iliyokata maji na watu wakaokoka. Baba Raila Amolo Odinga, you are our liberator in this country. Wewe ndio utaleta ukombozi wa zile shida tulizonazo kama wa Kenya. Watu wa Lamu leo, mtu akitaka kutoka Kiunga mpaka awe na 3,000, ukitaka kwenda Wito mpaka uwe na 2,000, tunazo? Hakuna logistika ambazo zimetengenezwa na serikali kuwawezesha watu hawa. Nasikitika sana, watoto wamekufa kwa sababu ya mazazi. Abdul Somad shukrani. Kwangu Likoni constituency na hospitali 5. Katika constituency yangu na kila kitongoji cha Likoni kuna hospitali. Kama ni watoto wanatibiwa miaka 5 kwenda chini, hutoi shilingi, hutoi ndururu. Kwa basari, basari Abdul Somad ametembea guu mosi guu pili mpaka kila shule. Watoto wote hawa wadai na wapa 1,500. Kwa wale wa boarding 10,000, 10,000 kila mtoto wa hapo Mombasa County. Ni raha si raha? Nashangaa nyinyi mkisema kuwa hamuna pesa, kwani una ugatuzi kazi yake ilikuwa nini? Baba alipigania ugatuzi ili tuweze kujikomboa sisi wa pwani kutokana na unyanyasaji tuliokuwa tumewekewa. Mbona tupele kwa hivi na vile sasa? Jengine, baba ndio alianzisha lapset akiwa katika serikali yeye na Kibaki. Lakini leo twasikia mara itabinafsishwa, mara sijui kuna mshene gani, mara kuna nini. Rasilimali ya Waamu itabaki kuwa ya Waamu. Tena msikubali watu Waamu kuja kuambiwa oh, sijui kutakuja kina nani, kwani nyenye hamkusoma? Tungekuwa na madaktari kina Mbwarali hawa, kina Dr. Swaba, wote watu wa kutoka Lamu. Watu wa Lamu wamesoma. Enzi za kusema kuwa watu wa pwani wa Lamu hawajasoma zilikwisha. Na matatizo yote Esha Nizari unsema, hakuna mbajuni wala muamu aliye katika kazi. Hara ila Odinga hakupa uraisi, mutajulikana na nani ndugu zangu nyinyi? Eh? Mlanawe afinawe ila mzaliwa nawe jamani. Ama sio jamani? Huyu Raila Amolo Odinga tumwambia asife moyo, asivunjike nafsi yake. Sisi tunajua Mwenyezi Mungu ametupangia, na kuna ule wakati tunaosema the Mandela moment. Wa South Africa waliteseka,
wakanyanyaswa, wakauawa. Lakini Mwenyezi Mungu alipomleta Mandela, Mandela alikuja akakomboa South Africa. Today Baba Raila Amolo Odinga, I believe you are going to be our savior. You are going to liberate watu wa Kenya, wale ambao wamenyanyasika katika wakati uno. Cha msingi, ukitaka kwenda kulima lazima uwe na majembe. Tujiandikisheni katika ODM. Ukiwa mwanachama halisi, vita vya 2027 vita havita tushinda. Tutavipigana vita kwa kichwa, kwa miguu, kwa mwili mzima. Tutapigana tuhakikishe ukombozi wa taifa la Kenya umerudi. Shilingi leo dola ni 162. 162. Wafanyabiashara wamefunga biashara, makampuni yamefungwa. Sasa hivi insecurity, wasichana uko ma Instagram na Facebook ukitongozwa kitunatuniwa, jamani fanya mipango manake vitu vya katwa. Anada Shakaola, baba yazungumzie haya Shakaola jamani, yazungumzie sana. Kwa hayo mengi ya mama chache, na wapenda sana ODM. Asante sana. Mumesikia vile watu walikoni wanaishi huku mna wabunge.